na pesa mingi. Kijana umesema unataka pesa. Ndio. Na una kazi. Ndio. Na unataka pesa. Ndio, pesa mingi. Funga macho. Nimefunga. Ah, yule ni chapa. Kijana kwa nini unafunga macho pumbavu? Funga macho. Pesa. Funga macho. Funga. Ai, pesa. Kwa nini unatafuta kazi? Unakuja kwa waganga baada ya mtafute kazi. Kuna kwa. Unatafuta kazi. Unatafuta kazi ndio wewe. Kwa nini unatafuta kazi?